Muda hiko, manake vile na vijio bado tuko na mwaka moja. Referendum ni kitu ya mwezi moja tu. Wiki tatu, wiki nne, referendum inafanyika. Nchi kama Uswisi, ni zingine wanafanya mareferendum tano kwa mwaka moja. Zingine zinafanya mbili mbili huko Ulaya kwa mwaka moja. Kwa nini Wakenya siwezi kufanya referendum moja ndani ya mwaka moja? Wengine ati uchaguzi kuu inakuja na nini. Hiyo haizuii sisi kufanya referendum. Hata kama imefika mwezi wa Desemba, bado tunaweza kufanya referendum.